kila morning nikiamka musho God thanks kunirausha kuni yani niko in good health midos place poa the dozi nje midos kwa keja life sahi ni ngori wase wana hustle unapata mse yani unampea 10 bob 20 bob mse na shukuru design nyingine. So I mean, niko nazo ama it's like that extra kakoi na tile niko nayo tuna muona extend hand na vile msana appreciate na pray to God cuz nyaya especially si machali lazima tujihasulie lazima make things make sure kila kitu iko in order kwa keja lazima upange future so usipokuwa na brains manze na uweke God pia first. Hii inakuwa ni tricky kutoboa. Mimi sikucheat. Bidi God. Whatever small opportunity tuna get, una utilize tu. Because it is out of those small opportunities that would arise. Ile design ya. Zana za kupea job ya sales, nini. Ndiyo umeshika, ndiyo nona ni maybe nitaya some. But ukiwa, uja mtu ufeel. Feel what I'm chapei wera bila kamta kama una kitu kingine ya kudupigio era whatever small experience una get hapo ndio itakuwa stepping stone. Kasi kitambo zilikuwa nabeba magabe nabeba gabe mnaokota mnafadhilia wasema mtaro mnapewa kaso mnagawana kaa chwani chwani. That was like so many years back, kama 15 years ago. But now ukiangalia, situ chapita yo stage. Situ kwa stage ingine la kuhustle. Level ingine ya kuhustle. Kuna wale wako hapo. So hizo stage zote waga lazima msiapitie. Na kuna wasi waga wanatupia mbao huko katikati. Maybe umetoka kwa gabi, umepata ka job. Maybe inda kama katacho fulani, umeingia kakole. Kuna wale watachopwa kuepoa shikia rada. Na kuna wale ni kutimbua. Unatimbua, unajisahau. Unaacha system, unavuruga, unapigwa madent. So unakuja unapata msee. Yani alisha fuck up vitu mobe sana. Jua likunywa. Akajiwachilia kakuwa mchafu. Ako na madent hata hizi ya choro. Hata kata kumsaidia tumuambia tie ni aje. Kuna place fulani mesikia madere wanatakikana. Akimpeleka ni exhibit. So that's why nasema, my boys wajicheki tu. Juu, hapo ndio mahali galchala napitia maboy. Boy, anaingia mtaa, ndio ni poa, ya napiga mboka yake. Maybe ana shughuli, ana hustle. Sawa, anaosha mandai hapo. Nini, maybe mepata connection. Ama mahali, kuna mseme, amejisacrifice, anasema, wata ni kulipia cost fulani. Iyo cost kidogo tu umeget. Shikilia hapo. Kuzi hindi utakulia. Na siku hizi hizi mawera, nini job za mkono ndo zinalipa. Unapata kaka kuna msee hapa via anaeka ngoma. Sasa toka hapa maybe na ngiri 10, ngiri 5 kama ngiri 30 kulingana na zile ndaya ameka ngoma. So bila msee kama mtaani afadhali kama hapo ukasimame na huyu msee. Mbona ni aje nifundishe vera? Si lazima ufungue akuchore vera mfungue. Ana kufundisha tu naangalia tu yeye nini. With time utasikia ala uchoka hiyo kao unasikia yeye ni aje. Ngoma ya pia mimi naweza ama najua mali unaweza peleka nini like hiyo kujishughulisha unaona unagongana na mzee unagongana na huyu